Baraza la mitihani nchini limewaandikia wakuu wa elimu katika kaunti 47 nchini kuwataka wawajulishe waalimu na wazazi ambao usajili wa wana wao umefutiliwa mbali ili wajisajili upya. Kwenye taarifa, mkurugenzi wa baraza hilo Masi Karogo amesema kwamba usajili wa KCPE na KCSE utafunguliwa tena kwa kipindi cha wiki moja kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 15 mwezi huu. Zaidi ya wanafunzi 300,000 walikosa kusajiliwa kwa mitihani ya kitaifa mwaka huu kutokana na kutoa taarifa pinzani, hasa zile zinazohusiana na siku zao za kuzaliwa.